kuna mambo yetu ya hapa kaunti ya Uzingisho ya watoto wetu nyolenda filna. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu nimeona hiyo maneno yanasumbuka kila mahali. Nikiwa kiongozi mmoja wa hapa nyumbani, mimi nataka niombe governor wa sasa atengeneze task force, na wewe speaker mko na wajumbe wenu hapa, na mkitaka tuwasaidie mseme wale watoto wako Finland tumepewa mpaka 31 mwezi huu warudishwe nyumbani. Watoto wako kule hawawezi rudi kama sisi tuko hapa. Sisi hapana wajinga wote. Mkae mtuambie shida iko wapi kabisa. Na kama kuna mtu alichukua pesa ya familia yenye waliuza ng'ombe, walifanya arambe, waliuza shamba, walisanya pesa kwa familia yao, hiyo lazima warudishe ama wafungwe. Na kabla hiyo kufanyika, lazima tukue tujue ni nini tutafanya. Sisi wote tuko watu wengi, tutatafuta pesa kwingine, tuzuia watoto wasome ili wazazi wao wajipange, lakini si watoto watuarudi hapa nyumbani, itakuwa aibu kubwa sana. Na mimi nataka niwafunze hata wajumbe na MCS, pesa ya mwananchi, pesa hii kidogo ya CDF, hii pesa ya county, si kidogo ya mwananchi. Mwananchi amekuheshimu kwanza, amekuchagua kwanza, amekupatia uongozi. Eti unarudi nyuma unakula CDF, ama unarudi unakula pesa account, sio stupid. Tafuta biashara tofauti kwa hiyo platform umepewa na wananchi. Hii ingine uwachungie, uhakikishe wamepata kwa njia yenye nafaa. Lakini kusikia ati kuna watu walikula pesa sijui ya mtu, na mimi nimechanga pesa mingi, hata pesa yangu nimekula hiyo Finland. Sasa nimechanga pesa mingi sana Finland, ndege, tikiti sijui nini sijui nini. Na kumbe kuna wakora. Kama kuna mtu, sisemi kuna mtu, lakini kama kuna mtu alikula pesa ya wazazi na wanafunzi hawa, mimi siko na wewe hata nukta moja. Tunataka tujua.